أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wa Islam, tukiwa tupo katika Ramadhani ya 22 na Ramadhani zinaondoka, tumwombee Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu, saumu zetu, ibada zetu, tuweze kumaliza mwezi huu kwa salama na amani. Ndugu yangu wa Islam, imepokelewa hadithi kutoka kwa mama waumini, Bibi Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema kana rasulullah sallam, alikuwa mtume sallam yajtahidu fil ashr al awakhir min ramadan, mtume sallam alikuwa anajitahidi zaidi katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, ma la yajtahidu fi ghairi, alikuwa hajitahidi katika miezi mingine ya wala katika sehemu nyingine isipokuwa sehemu ya mwisho ya Ramadhani, kumi la mwisho la Ramadhani, mtume sallam alikuwa anajitahidi kama tulivyoelezeana kwamba alikuwa anafunga nguo zake vizuri kwa ajili ya kufanya ibada. Ndugu yangu wa Uislamu, kumi hili la mwisho kuna mambo mengi yanapatikana. Mtume sallam alikuwa anakaa itikafu, na pia alikuwa anawaambia watu tafuteni Lailatul Qadr ambayo tutakuja kuisoma. Kuna Lailatul Qadr ndani yake, fadhila zake tutakuja kuziona. Ndugu zangu wa Uislamu, alikuwa anajitahidi kwa ajili ya kufanya ibadati, kwa ajili ya kufanya kusoma Qur'ani, kwa ajili ya kufanya mambo mengi ya kheri. Ndugu yangu wa Uislamu, mtume huyu ambaye anajitahidi alikuwa tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anambia liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, sisi tumekusamehe wewe ya Muhammad madhambi yako yaliyopita na yajayo, tuchakusamehe sisi. Lakini Bibi Aisha anasimulia hadithi, anasema siku moja miongoni mwa masiku namtafuta mume wangu mtume wa waumini, namtafuta namkuta yuko pembeni anaswali, nikamkuta kwenye sijida. Nikaenda nilidhania ile sijda alokaa, nilidhania kwamba ameshafariki mtume wa sallam. Nikamgusa kidole chake cha gumba cha mguu, mtume wa sallam akamfanyia ishara kwamba mimi niko hai, sijafariki. Baada ya kumaliza mtume wa sallam amemaliza ibada yake ile, Bibi Aisha akamwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, unajipata tabu gani hivi na wewe tayari ushasamehewa madhambi yako, nini unajipata tabu? Akaambia Bibi Aisha, mke wangu, afalam akun abdan shakura, nimesamehewa mimi basi nisiwe mja mwenye kushukuru? Ndugu yangu wa Islam, mtume wa sallam ameshasamehewa madhambi yote na alikuwa anajitahidi kufanya ibada katika mwezi wa Ramadhani na zaidi katika kumi la mwisho. Na mwisho anaambiwa na Bibi Aisha maneno kama yale aliyozungumza Bibi Aisha, anamwambia nisiwe mja mwenye kushukuru. Ndugu yangu wa Islam, wewe na mimi ambao tunajipa dhamana gani ya kuingia peponi moja kwa moja, tuko tayari sisi kwamba tunajipa nafasi, mimi sina wasiwasi peponi fil janna, alafu mwisho wa siku kumi hili la mwisho watu wajitahidi katika kufanya ibadati mbalimbali, ndio kwanza tunaanza kuleta ligi za mpira. Ligi za mpira zinafanywa, kuna tayari viwanja vimetayarishwa pale Mlazi Mmoja, mataa yameshatiwa kwa ajili ya watu wakashuhudie mipira, timu gani na gani inashindana. Ndugu yangu wa Islam, kijana wa Islam, mzee wa Islam, uko wapi na mafundisho ya mtume wa sallam? Mtume wa sallam hakuweza kufanya jambo jingine lolote au la kalifanya mtume wa sallam. Leo iwe au na mpira kuliko kufanya ibada? Utanijibu ndio, tunakwenda mpirani na ibada tunafanya. Ndugu yangu wa Islam, unajidanganya nafsi yako. Mpira si ibada, mpira ni mazoezi na mazoezi hayajakatazwa, lakini katika mwezi wa Ramadhani hakuna nafasi ya mazoezi kuliko mazoezi ya kuyafanya katika ibada yako. Ndugu yangu wa Islam, kijana wa Islam, rudi katika mafundisho sahihi ya mtume wa sallam, mfate mtume wa sallam, uwe naye peponi. Usije ukawa hauko na mtume wa sallam peponi ukajiuliza kwa nini, kwa sababu umeacha mafundisho ya mtume wa sallam. Hakuna sehemu mtume wa sallam anatufundisha ikifika kumi la mwisho watu wafanye mazoezi kwa wingi. Mtume wa sallam katufundisha tufanye ibada kwa wingi. Wafakana Allahu lima tuhibbu wa tarda, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan da hayati شمع لمماتي يا ربي دعاتي تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها و